nilikuwa nimeongea na mheshimiwa Murkomen, yeye ndio minister waziri wa barabara. Na pia acha niwaambie ndio nimjue barabara ikajengwa, waziri Murkomen pia nilimfundisha katika University of Nairobi School of Law. Nilitaka kumwona ni mzuri kufundisha mwalimu. Sasa nikifika huko ofisi yake anasema mwalimu ni shida nikae, nikambia ninaambia kuna barabara nyingine iko na mahali hata sijui hiyo barabara, ili ninaambia kuna barabara hapo. So pia hiyo ujumbe imefika tayari hata kabla sikasha kuja hapo. Na nilimweleza na nilipatia ruhusa niwaeleze kwamba amepeana ahadi kwamba itafanyika. Na mwenye atafuata ni mheshimiwa Osele. Yeye anafanya kazi katika Government Delivery Unit Special Program. So kama iko barabara ijamalizika, huyo ndio tuta hiyo kazi tulimpatia ndio hakikishe development ifike kwenu, si ndio? Ana pia mheshimiwa Neto, vile mlimweka kwa barabara tulisema tumempatia kazi. Hata saizi ameingia kazi ya serikali, mimi mwenyewe nilihakikisha ingie hiyo kazi. Kwa sababu nilisema mtu hapo na akili hivyo hawezi kuachwa nje. Kwa sababu ni hasara sio kwa nyinyi peke yenu, ni hasara kwa Kenya nzima. Kwa sababu hatuwezi kupoteza akili ya aina hiyo. Na nyinyi wenyewe mtajikazia vile mtafanyia kwa sababu leta 2020. Nyinyi mjikazie. Wameingia kazi na muda na mtapata serikali, hamna president, sio president mwenyewe. Sasa kupigia hakupata. Lakini sisi wenyewe tuko wa? Tunakubali Dr. William Ruto ni mwaminifu. Na ni president ya Kenya mzima. Amina. Na hata serikali ijamaliza mwaka mmoja na umeingia serikali. Sio ni kweli? So asanteni sana. Lakini kitu cha mwisho ningependa kusema. Hapa nyinyi mnakaa katika hapa ni dhahabu. This is a gold mine. Hii nchi yenu. Mchanga udongo yenu ni ya afya, ni fertile soil. Mimi mkulima najua sisi tunaweka fertilizer mingi ndio tuende kupokea ile mapato tunapata. Nyinyi hapa mkifanya kazi na serikali mtafanikiwa. Kwa sababu tumesema tunataka kuhakikisha kwamba hali ya maisha ya wananchi ipunguzwe, lakini cost of living ndio ishuke. Lazima tuhakikishe tumefanya tumepanda mapato ya juu. Na najua sitauliza bado hapa kama mmepata ile subsidized fertilizer ya serikali. Kama mjapata, pata ujumbe leo. Tunaenda kufanya kazi na mheshimiwa Neto, na mheshimiwa Osele tuhakikishe nifike hapa. Kwa sababu natakana kitu sasa kila kwa hii mara ukipata fertilizer ya bei ya chini utapanda zaidi. Pia tutaendelea kwa serikali ina katika hii budget tutahakikisha pia mpate ile mbegu ya bei ya chini.